has got the airwaves on lock. William Tuva. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Central with Willie M. Tuva. The People Station. Radio Citizen. Radio number one. Enoch. Yo. Majina ambayo ulipewa na wazazi wako kati ulipozaliwa ilikuwa ni hivyo hivyo. Enoch Deogratus Rashid. Duh, Deogra? Deogratus au Enoch Deo Rashid. Mbona jina lako linataka kisharishari hivi? No, Deogratus. Eh. Yeah. Ni la kawaida sana. Enoch ni jina langu kabisa. Okay. Bila la kutafutia ugali tu. Aha. Yeah. All right. So kazi yako ya kwanza ambayo ulifanya ama kitu cha kwanza ambacho ulifanya wakati unakuwa kuwa hivi wakati ambapo ushaanza kujielewa. Yeah. Mali ulianza kujitengezea riziki ilikuwa kupitia kwenye kazi gani? Kudance. Nilikuwa napenda sana kudance kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hivyo wewe ni dancer tu? Ni dancer. Na sasa hivi yani mpaka fika kipindi kujiu kwa sababu ni siku zote kitu chochote ambacho unataka kudumu nacho ukikifanyia sana kazi au ukikifanyia sana mazoezi ukiwa unamzuka nacho basi na hakika kiwezi kukupotea. Leo hii mimi nime stick sana kwenye uimbaji kuliko tena kudance. Sasa sikuizi ndajikuta naimba sana kuliko hata kudansi kwenye. Kwa hiyo sasa tayari kwenye kudansi na dansi lakini si sana kama zamani. Kwa hivyo wewe ulianza kama dansa. Yeah, kama dansa. Alafu kaja vipi ukajipata kwamba mavoko ndio hivyo tena alafu umeingia sauti nzito hivi? Na ubaya sasa kwenye kudansi kwenyewe sasa nilikuwa nacheza na watu wazima. Kwa hiyo kwa wengine hata watu wazima nyewe pia walikuwa wananizulumu pia hata kiasi ambacho nilikuwa nakipata. Unajua unacheza kwenye makundi alafu na watu wengine ambao wamekuzidi umri. Alafu wanaijua pesa kuliko wewe. Kipindi kwa mimi bado nilikuwa young sana. Kwa hiyo sasa hata kama tulipokuwa tunaenda kufanya shows nakutaza shona ambayo bwana imepatikana labda 30,000. Nakuta shona labda imeingiza hata 100,000 au 200,000 au 300,000. Kwa hiyo sasa nakuta watu wanakupiga wanakupa labda 5,000 au 6,000. Kiasi kingine hicho tunachukua. Kwa hivyo kwa unapoteza riziki. Nilikuwa ninapoteza. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa nyumba yenyewe pia wazazi pia kidogo hata unachokipata leo pia unagawana na wengine. Kwa hiyo sasa kama unakosa ile utagawana vipi? Utakibageni vipi mradi kila mtu apate? Okay. Kwa hiyo ndio sababu ikanifanya niachane na kudance niingie kwenye season nyingine. All right. Yeah. Sasa baadhi ya wasanii ambao waliwahi kuwa dansia ilikuwa ni kama kina nani? Sikubahatika sana kucheza katika kucheza na wasanii ila bali nilikuwa na dance katika zile yani labda kwa ni magari kufanya tea time labda imekuja sehemu labda tuseme labda ma concert tu mingine tu yani tofauti na wasanii ulikuwa na crew nilikuwa na crew zangu nimecheza makundi mengi kuliko na hata leo pia nimekuja na dansa wangu na dansa wangu huyo pia nilikuwa kucheza naye pia kipindi iko ya. Okay. Lakini leo hii pia amekuwa mwanangu sikutaka kumtupa japokuwa nimetoka huko sikutaka kumwacha pia nikasema hapana tutakufa wote tufanye kazi wote mpaka Mwenyezi Mungu atakapotulia. Nakubela anatokea katika familia aina gani? Mtaani wapi pale Dar es Salaam? Sasa hizi nakaa Tabata lakini hapo awali nilikuwa nakaa Temeke. Mko ngapi nyumbani? Nyumbani kama watano. Waambo wa kike. Wewe ni wangapi? Wa kike wawili. Mimi ni wa pili kwenye familia yetu. Yeah. Wajibu mkubwa sana ambao wewe umeufanya ambao familia yako inajivunia. Na kubela ameifanyia familia ni kitu gani? Cha kwanza haipate tabu hata kupishana kwenda chooni pia. Anajua hata mzee wangu akikosa ana uhakika kama mwanae nipo. Wala hawezi kutetereka juu ya hilo. Ana hata akose vipi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwanza familia yangu mimi najivunia. Je, nimempoteza mama mwaka juzi. Pole. Yeah, nashukuru lakini bado yani still bado babangu mimi ananiamini kwa kitu chochote. Na maana hata kama yako amesafiri ameenda umbali gani anaamini kabisa kwamba mimi nipo na wala familia haiwezi kuteteka kwa kitu chochote. Kwa hiyo bado mimi ni baba pia kwa familia japokuwa baba yupo. Yeah. Unaishi kwako ama unaishi kwa baba? Naishi kwangu. Na nilitoka toka awali kwa na dance kipindi hiko. Ndio nilitoka mimi home. Ukaanza kujitegemea mimi mwenyewe? Ya sikutaka mimi kukaa karibu na wazazi kwa sababu nilijua kuna kipindi wazazi watatamani wewe kuona unaishi mwenyewe kutengeneza familia nyingine ili mradi pia nao waweze kupata msaada kutoka kwako. Kwa hiyo sasa sote tukiwa tumeungana pale itakuwa ni vigumu uweze kuwapatia tafu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilichojijengea ni hiko kutoka kwenda mbali kujitafutia riziki ili hata kama nitapita changamoto gani lakini mimi tayari nishaumbukua ni mwanaume na lazima nipambane na nishakuwa tena rijali. Rijali. Kwa hiyo lazima nitengeneze kitu ambacho pia nitakachoweza kusupport kwenye familia. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kilinipa. Umetaja familia uende utengeneze familia nyingine ili uweze kuwaridhisha wazazi na pia waweze kupata urithi wa jina. Ndio. Unajua tutakuja kwenye swala la wewe na nyumba nyingine ambayo unafaa kuitengeneza kama wajibu ambao unapewa kama mwanamume. Rijali. Mambo Mseto Rondo 3 Enoch Bella sauti nzito. Wakumbushe mavoko kama kawaida.
Nisemeni siseme. Sema. Oh niseme wo. Nisemeni siseme. Sema. Ah niseme wo. Alibaba huyo katoka kazini zawadi mkononi kaleta na ungo. Usisahau kusubscribe na kuweka notification button on ili kupata updates zote kali toka hapa Mseto East Africa. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.